This story could be 100% true. Yeah. They need counseling and help. It could be 100% lie. They also need help. Counseling and help. Because it means they sat and said, let's dupe the Kenyans. Yeah. You understand what I'm saying? So whatever the case, they need help. Pastor Burale alisema vitu viwili. Hii couple inaweza kuwa inatuambia ukweli ama hii couple inaweza kuwa inatudanganya. So the same couple ambayo walikuwa wanasema they are brothers and sister, the same couple ambayo inaweza kuwa what they said ni uongo kwa the Kenyans, the same couple ambayo imekuja ku accuse Oge Obinna kwamba he was trying to sleep with the chick, with the lady, umeelewa? So let's put it this side. Let's not just judge kwa sababu watu wengi tayari washaanza kujudge kwamba haya Oge Obinna amejaribu kurusha vibe kwa huyu dem and stuff. Lakini pia at the same time, let's look at the people ambao wameweza ku accuse ama kuleta the accusation. Watu ambao wameleta the accusation, watu ambao already their relationship hatujui kama ni ukweli ama ni uongo, hatujui kama wamedanganya wa Kenya ama wamwambia wa Kenya ukweli. Umeelewa? So mtu na dadake wamekuja wakasema wana date, of which Burale amesema that's not good, that's not a good thing to do, na wanaweza kuwa wamepatwa na hasira ama wamepata some feelings, umeelewa? Kama ni ukweli ni brother and sisters on a date, of which that's not good, that's not, I turned up vizuri kwa sababu hata wakati wewe na ndugu yako mna date, wewe na ndugu yako mna date mkiwa mmezaliwa na damu moja, hata kama ni baba mmoja mama tofauti ama mama mmoja baba tofauti, kuna zile cells ambazo zinakuwa the same. Mungu si mjinga, umeelewa? God is not stupid. Wakati mtadate nyinyi wawili mtaenjoy, lakini wakati mtapata mtoto, sasa ule mtoto ndo atakuwa matokeo ya dhambi yenu. Unaelewa? Mtoto ndo atakuwa matokeo ya dhambi yenu. That's why mtu na ndugu yake wa karibu ama wa damu moja, sana sana muhusika akiwa ni baba, haiwezekani wakadate. Hiyo ni ngumu, umeelewa? That will come out as a sin. Na the sin haita inaweza kosa ku happen kwenu kama wazazi, lakini hiyo sin ika happen kwa watoto. Keeping that aside, okay, you know hawa watu wawili wanaweza kuwa ni waongo wakubwa sana ambao wanaweza kuwa wanataka kutengeneza story. You know in Kenya about trending, you just do something crazy and you'll trend. Umeelewa? Walikuja na story kwamba wana date kama ndugu, ambao mpaka leo hatujajua kama ni ukweli. Unajua wa Kenya saa zingine wanataka kujudge kabla hawajaelewa story. They just want to throw shades. Yaani hatuko busy sana ama wako busy sana, wanataka tu kutafuta issue ili waongelee. Sasa sahi wanataka kuprosecute Oge Obinna. Okay, it's fine. Oge Obinna amefanya mistake kufanya chenye amefanya. Lakini mpaka nimeona kuna watu coming back throwing shades watu wa kitambo ambao pengine walifanywa vitu fulani na Oge Obinna. It's okay, si vibaya ku complain, lakini pia let's look at the picture, let's look tupate ukweli. You always work with the truth, don't always assume and listen to one sided story. Let's do this. Our couple ni wajanja sana mpaka wamejileta online, wamejileta public with their issue kwamba they are dating and stuff. Do you think in their minds they are crazy? They can create anything. Okay, let's go. Pale kwa zile chats mwenye ameonyeshana kwamba ni Oge Obinna ana chat ni wao. Wameonyesha kwamba alikuwa ana chat na Oge Obinna. How sure are we it's Oge Obinna? How sure are we it's Oge Obinna? Siku hizi mambo yamebadilika. Mtu anaweza tengeneza account ya mtu akaeka mpaka blue tick na akajichat na wakachat na umeelewa, like everything nowadays it's fictional. Yaani vitu vingi vinaweza vikafixiwa. Mtu anaweza katengeneza account, umeelewa, akachat huyu akachat na ikaonekana ulikuwa na chat na celebrity. Talking about the profile. Profile ya Oge Obinna kama ameweka fulani itapatikana mahali popote, umeelewa? About the calls. Let's go about the calls. The calls, mimi naweza chukua rafiki yangu ama naweza chukua mtu nikamsave Oge Obinna na picture ama profile nikaeka Oge Obinna. Hiyo pia hai suggest anything kwamba that's Oge Obinna. We are not, yani hiyo kwanza hata ionyeshi chochote kwamba ni Oge Obinna. Those are just calls ambazo tumeonyeshwa ameseviwa Oge Obinna PA Oge Obinna. Hiyo ni kitu ambacho unaweza fanya mahali popote. Unaweza ukachukua namba ya rafiki yako ukaisave Oge Obinna.
picha ukekeoga ubina na ukafix the story na ikakuwa ni true. Okay, let's go to the story kwamba the bedroom alikuwa ugaubina amelala na huyu madam alikuwa amevaa shati. Unajua muda mwingi mjanja ni mjanja tu. Umeelewa? Mjanja ni mjanja siku zote. Mjanja wakati anaku troll ama mjanja wakati anajua everything about you, anajua unaishi mahali fulani. Umeelewa? Alafu shati si shida. You know? Shati si shida. Shati si shida. Mimi kama na ku investigate na mimi kama nataka kuharibia kitu chako, nita make sure nimejua vitu vingi vyako. Nita make sure najua pengine unaishi wapi, nita make sure najua wewe unavaa nguo types gani. Alafu nguo kwenye soko huwa huwezi pata moja, nguo huwa zinakuwa type mingi. Kama ni Gucci utapata Gucci zinafanana. Umeelewa? Kama ni pyramid utapata pyramid zinafanana. So maybe naweza kuona na hii shati na nikajua hii shati naweza itafuta na nikaipata. Umeelewa? Just to create the story to be somehow real. Umeelewa? Like story ikae real. Hii shati huyu jamaa amevaa, nitaitafuta na nitaipata na nitaitumia shati kama hii. Umeelewa? Ku create the story to seem real. Umeelewa? Ile shati ambayo imeonekana ameivaa na inasemekana bado Ugaubina ameivaa ni shati ambayo wa Kenya I think more than 1,000 wako nayo. Like it's si private t-shirt ama si shati ambayo ni ya Ugaubina peke yake. That's a t-shirt ambayo ukienda boutique utaipata. So inamaanisha mimi nikitaka kukudestroy ni yani nakuja na plan nzima yani. Unaelewa? Naenda mpaka unajua hizo video za Ugaubina ziko online. So mtu ameenda ametafuta the same shirt kama hiyo just to create the script iingiane kamili, yani ionekane ni ukweli. Umeelewa? Okay. Shati umeenda kununua kama ile. Hiyo point ya shati kwanza tunatoa. Umeelewa? Huyu jamaa tunayetuonyesha to be true, to be real ni Ugaubina mwenyewe. Lakini ukiangalia pale bedroom ametuonyesha nini? Kichwa cha Ugaubina. Now, who can tell if that's Ugaubina's head? Because ameshave hivyo? Because that's how ameshave? No, that cannot be true. Yaani hiyo haiwezi kuwa ukweli kwa sababu wakati tunataka kutengeneza hii show, wakati tunataka kutengeneza hii movie, Ugaubina tunajua vile amenyoa. Na ile picture ule Ugaubina ameangalia upande mwingine, so hajaangalia ja face the camera. Umeelewa? Unaweza ukatafuta mtu yote akanyoa the same. Yaani hapa ni fiction, hapa ni story. Unajua this couple wako na akili pia. They want to trend and they can trend it in any way that they want to trend. Wanaweza kutengeneza any movie ili Wakenya wa watch. Already Wakenya washapewa movie kwamba wao ni brother and sisters dating. Hiyo movie Wakenya washashtuka na Wakenya wanawafuatilia. What's next? The next thing ni kwamba to create this story ionekana pia ni ukweli. Umeelewa? So pale Ugaubina inaonekana tu amelala kiface that side, lakini sisi tunaona tu kisogo na kichwa. Umeelewa? Now still that cannot prove if that's Ugaubina or not. Umeelewa? Hata tukienda kwa court hatuwezi prove if that's Ugaubina or not. Now the only place ambapo tuna feel kwamba that's Ugaubina ni pale kwa gari akiwa drive. Umeelewa? Pale kwa gari akiwa drive. Now pale kwa gari akiwa drive hatuwezi jua ni wapi. Hatuwezi jua alikuwa anaenda kwa nyumba yake ukweli, ama huwezi jua kwamba maybe dem ama madam alikuwa mwomba lift time fulani, kwa sababu Ugaubina alikuwa amejitolea kumsaidia. You never know what's the strategy ya dem ilikuwa gani ya kupita na Ugaubina, yani kumtoa timing. So you never know. We cannot just judge and start saying hey, Ugaubina sijui tarehe ya koti, you're going to strike, you're going to go hard on Ugaubina. Let's first understand the story. First of all, what these couple are doing, it's wrong. No, it's unacceptable even in God's eye. We all know that. Umeelewa? Unless they are not true blood brothers and sisters. And if that's true, at the same time pia they played with Kenyans' mind, you know. So Kenyans just like being played na wakichezewa huko, wakichezewa, then they just find a way to just kupitia katikati na waanze kusema oh, no, that's not fair. Let's not do that because that's not fair. I'm not standing on anyone's side. Sisimami kwa side ya mtu yote, lakini just talking the truth, you know. Just talking the truth, tunafaa to judge both sides. Tuangalie both sides, you know. Tunaona Ugaubina did this. Na this couple did this. Umeelewa?
Na for the story, atusimami mahali popote, lakini let's just know the truth. Now, I don't think kama Ogobino ni mjinga yo design, if Ogobino is that stupid. Kwamba anze kutongoza udem, anze kumtongoza, na the same time yeni public figure, na hizo vitu zote zenye amepitia, knowing that everything will go public, using his public account to communicate private things to someone or someone who he doesn't even know the outcome of everything. No, I don't think Ogobina is that stupid. I think sometimes too, if you reach somewhere in numbers and people trying to bring you down, then utajipata umetafutiwa any angle. Any mistake ambayo utafanya, just like helping someone with a good heart, itakulead you into your downfall. Because kuna watu pale nyuma wanangojea your downfall. Like, how did Ogobina reach all this subscription? Like, watu wameshtuka. So, kuna wale tu haters ambao wako pale chilling for the slightest thing. Eh? Kuna wale madema ex ambao wakataa. Just chilling for the lightest mistake. Kuna wale majamaa ambao walikuomba kitu fulani, walikuomba maybe opportunity wa kuja kwa show yako ukakataa. Kuna wale jamaa ambao walikuomba do ukakataa. We're just waiting for your slightest mistake, eh, wapite nayo. So I think this, yeah, sijui watu wanapiga kelele, I think hiyo itakuwa vizuri. Umeelewa? Kwanza kama una aliamwaje kuona, yani nyinyi anawapeleka kwa nyumba yake. Tunaweza sema okay, walikuwa wamesema watawasaidia, lakini at this point we should not just judge Ogobina. We should not just throw shades at Ogobina. No, we should look at both sides. Huyu alikosea, huyu alikosea. Pengine huyu si huyu, pengine hii ni show. Hii pengine ni movie. Tushaona hii ni movie tayari. Umeelewa? Ah, brother na sister tangulini wakadeti. Ilikuwa ni story ambayo ilikuwa imekuja kuwapatia umaarufu, lakini after umaarufu tena watakuendelea kuingia deep into umaarufu, na ile itawacost pia. Umeelewa? Hatuchukuli side yoyote. We don't take sides, but we just say let's observe this situation on a different level. Let's just observe it on a different eye. Tuangalie na angle nyingine. Tusiangalie tu angle kwamba yeah, it's true. What about kama hawa jamaa wanatengeneza story na story yao inaingiana na Wakenya pia tu wanaingia na hiyo story. Mbona tusiangalie side nyingine? We want evidence kwamba hii namba ni ya Ogobina. You know, we want evidence kwamba huyu jamaa amelala kwa kitanda ni Ogobina. Shati mtu yote anazanua shati the same kama hiyo na akavaa. Just trying to bring you down, mtu atafanya kitu chochote kukupata. So hapo ukwepeki, umeelewa? The only true thing huyu mtu anaweza to show ni the real chats, the real Ogobina, na pia Ogobina aonyeshe his side of the Instagram chats, you know. His side nyingine inaweza kuwa iko edited, paste and edit. You never know. Nowadays, everything has changed. Social media nowadays, you can create even account ya mtu yote na just use it, you know. Vitu vingi vina happen. There are a lot of apps. Apps ni nyingi za ujanja ujanja. So, tusichukuliwe pia sisi wajinga. Pia sisi wa Kenya ni wajanja wajanja. Tunaangalia kesi na size zote mbili. Au sio. Tafakari za Bakari, you already know what it is, man.